Wewe Muislamu, wewe ni kafiri kama wao. Ni uwazi alioishi nao Sheikh Abubakar Sharif Ahmed, almaarufu Makaburi. Jina la utani lilotokana na kazi ya kuchimba makaburi aliyokuwa akifanya kitambo. Makaburi mara nyingi alionekana katika maeneo ya Masjid Musa katika mtaa wa Majengo akiwa na makundi ya vijana. Lakini ni mtu ambaye aliishi maisha ya upweke. Mimi mke wangu imebidi nimwache. Hawezi kuishi na mimi. Watoto wangu imebidi waondoke nyumbani kwangu. Waogopa hata kuja kukaa kwangu. Kwa sababu safari moja nilipovamiwa, kitoto changu kidogo ndio kilikwenda fungua mlango. Kilipofungua mlango ni makelele lala chini na kuwekewa bunduki ya sura. Hakuonekana kuwa na marafiki wengi kutokana na kuhusishwa kwake na matendo ya kigaidi na kuwa kwenye darubini ya maafisa usalama. Mimi ni mtu wa pekee ambaye marafiki zake wote wameuliwa. Sina rafiki hata mmoja. Wewe ni Muislamu wewe? Yeye Muislamu. Sawa sawa. Makaburi hakuogopa kuzungumzia kuhusu masuala mazito ambayo yangemtia matatani, akisema mara kwa mara kuwa hakuna Uislamu katikati. Misimamo yake mikali akidaiwa kuitangaza katika mafunzo yake katika msikiti wa Musa. Kiasi cha msikiti huo kuvamiwa majuzi na maafisa wa polisi na zaidi ya watu 100 kukamatwa kwa dhana kuwa walikuwa pale kujifunza kuhusu jihad au mapigano ya kidini. As Muslims, we have every right to preach jihad. The Muslim Ummah has every right to know about jihad. And no government in the world has ever prohibited jihad being taught in mosques. Ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2012 ikimtaja kuwa mwalimu anayewapotosha vijana kupigania kundi la Al-Qaeda na kuwa anafadhili kundi la Al-Shabaab. Ripoti ya huduma ya ujasusi nchini iliyochapishwa kwa vyombo vya habari baada ya shambulizi la Westgate ikisema kuwa Makaburi alipanga kufanya mashambulizi ya kigaidi na alikuwa akikusanya silaha mwaka 2012. How could you hide a gun there? Mara mbili akiwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika kwenye maeneo ambapo masheikh wawili wa Masjid Musa waliohusishwa na matendo ya ugaidi walipouawa, Sheikh Abu Drogo na Sheikh Ibrahim. Sheikh Abu walimuua pale mbele. Hivi hivi. Sheikh Ibrahim ni mwalimu anafundisha Masjid Sunna hapo Mtwapa na ana darasa kwa wiki mara moja Masjid Musa. Yeye ndio alioshika pahali pa Sheikh Abu Drogo. Misimamo yake mara nyingi ikikinzana na viongozi wa Kiislamu. Sisi hata hatuna habari ya kwamba marehemu ndugu yetu Ibrahim ndio amechukua pahala pa Abu Drogo. Hizi mambo sisi hata hatujui. Ijumaa iliyopita jina lake likichipuza katika mkutano kati ya serikali na viongozi wa Kiislamu uliofanyika katika ikulu ya Nairobi kutanzua swala la ugaidi. Sheikh wako hapa, misikiti ni mahali ya kuomba Mwenyezi Mungu. Huwezi kupeleka vitoto wetu na tuone mtu kama Makaburi, sijui ni Sheikh gani. Makaburi anasema kuua watu Westgate ni haki. Najijua kuwa mimi nitauawa. Niko katika borrowed time. Wakati wote wanaweza kuniua. Hilo halikumzuia kuendelea na shughuli zake hadi pale alipokutana na mauti jana usiku. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.